Wema kabisa. Wema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Umepoa au ndo asubuhi? Hamna, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeamka salama, nasema alhamdulillah. Yes. Bwana, jana tuliona kikao ambacho kimefanyika na Simba pamoja na wajumbe wake na mwenyekiti wake na wakurugenzi. Watu wamesema mengi, huenda Mo Dewji akaenda kudhamini timu 10 za ligi kuu. Maneno yamekuwa mengi mitandaoni, huenda ameona anakosa sana ubingwa japo bado ligi haijamalizika sasa hivi, na yeye ameamua sasa kujikita katika timu 10 za ligi kuu. Kwako wewe una mtazamo gani kwa hili? Kwanza mimi nimesikia kama jinsi ambavyo ulivyosikia kupitia katika mitandao, lakini kwangu kama atafanikiwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kwenda kufanya uwekezaji katika timu 10, mimi nafikiri itakuwa ni jambo jema na itakuwa jambo zuri, kwa sababu pindi endapo anapoenda kuweka zaidi ya milioni 300 kwa kila timu, maana yake kwamba anahitaji kuna namna ambavyo timu zinajiweza. Kwa hiyo kwangu litakuwa jambo jema na kwangu itakuwa jambo zuri, na kwa sababu kwamba utaratibu wetu unaruhusu mtu mmoja ambaye ana uwezo kumiliki zaidi ya timu 10 kwa maana kuzidhamini. Kwa hiyo Mo ni bilionea, kama ameamua kuja kuwekeza katika ligi yetu itakuwa jambo jema, jambo bora, na nafikiri watu wa michezo watalikubali hili na watalisupport hili, kwa sababu nia kubwa kuona namna ambavyo timu zetu zinajiweza. Kwa hiyo yeye kama ameamua kuja kudhamini kwenye ligi zaidi ya timu 10, kwetu sisi kama watu wa mpira itakuwa jambo jema, itakuwa jambo zuri, na kubwa tumtakie heri tu, mipango yake ikae vizuri na ikae sawa sawa. Watu wanasema kama mnaenda kuididimiza sasa ligi itakuwa ni ya Simba na Yanga mnapishana. Huo ni mtazamo wa watu ambao huwezi watu kuwakatalia katika mitazamo yao, lakini kimsingi wajue kuna watu wanadhamini ligi kwenye nchi. Zaidi ya timu 5, timu 6 watu wanadhamini. Kwa hiyo nia yao ni nini? Ni kuchukua ubingwa au ni yao kuona namna ambayo ligi inakuwa na ushindani? Maana yake walichokiona watu wengine na ndicho ambacho walichokiona bilionea Mo katika uwekezaji wake. Kwa hiyo kimsingi hapa hatutakiwi kuingia kwenye mjadala mkubwa. Kikubwa ni kumsupport katika kile ambacho alichoamua mwekezaji wetu. Maana kwamba kuja kuwekeza zaidi ya timu 10 na kwenda kuziba zaidi ya milioni ngapi? Milioni 300. Leo unapozungumzia milioni 300, unapozungumzia timu 10, maana yake kwa mwaka unakwenda kuzungumzia zaidi ya bilioni 3. Maana yake unapochukua milioni 300 ukapiga mara 15 inakuwa ngapi? Zaidi ya 1 bilioni wa point. Si ndio? Maana yake ukipiga mara 2 unakwenda kuipata zaidi ya bilioni 3. Kwa hiyo mtu kama anaamua kuja kufanya uwekezaji katika mpira ni kumsupport, ni kumpokea. Kwa hiyo kikubwa nimpongeze tu Mohamed Dewji maarufu Mo katika hiyo nia yake. Kimsingi Mungu aikubalie aje kudhamini vilabu. Kama naona vile mnataka mjihakikishie kwenye ligi kwamba sasa hivi kombe ni la kwetu, tunapambana kimataifa ambapo hamna masuala ya bebana. Kwani sasa hivi sisi tunapambana kuna mtu anatubeba? Sasa hivi tunacheza finali ya shirikisho barani Afrika, kuna mtu ametubeba kwa sababu ya udhamini? Sisi tunacheza mpira kwa sababu tunapambana kwa sababu ya nguvu zetu. Kwa hiyo kama kuna mawazo ya watu wanafikiria kwamba labda uwekezaji wa Mo kwa sababu Mo anahitajika kubeba, hata kwa mawazo yao, kama jinsi ambavyo watu wengine walivyoona kwamba kuna umuhimu wa kuja kuwekeza kwenye mpira, naye Mo ameona kuna umuhimu wa kuja kuwekezaji katika mpira. Kikubwa nimesema ni kumsupport. Mbona hii imekuwa hoja kubwa? Cha ajabu nini? Leo mtu tu ambaye anakaa na focus kutaka kuja kuwekeza katika ligi yetu imekuwa mjadala, mnamjadili kwa nini anakuja kuwekeza. Lakini kuna watu wanafanya uwekezaji kwenye ligi, mbona mwajadili? Au kwa sababu anakuja kuwekeza wa Mo basi mnaanza kumjadili kwa nini anataka kuja kuwekeza? Mimi naamini kumsupport katika hili. Kama mtu anaamua kutoa hela yake kuja kufanya uwekezaji katika ligi, kwani kuna shida? Kuna utata? Kuna maneno? Mimi nilijua waandishi wa habari leo mtamka katika vyombo vyenu ni kumsupport Mo, kumuombea dua Mo, mipango yake ikamilike aje kudhamini nini? Ligi. Lakini leo mmeanza watu wana mashaka. Sasa kama mna mashaka na mtu ambaye anakuja kuwekeza, kwa nini msione mashaka mtu ambaye tayari ameshafanya uwekezaji? Kwani unatamani kuona vilabu vingine vinafika mbali kama Simba na Yanga? Na ndio maana Mo ameona hiyo anakuja kuongeza nguvu kwenye vilabu 10. Sio kudidimiza. Kama pale sasa hivi top 4 itakuwa inapangwa sasa. Moja ni kumpongeza tu. Kumpongeza tu. Mimi nafikiri kumpongeza tu. Top 4 inapangwa na Simba na Yanga. Simba Sports. Moja katika jambo ambalo tunalifanya katika ligi. Mimi naamini tuko katika nafasi ya pili. Hatukukaa pale kwa bahati mbaya, tumekaa pale kwa sababu ya nini? Ya focus yetu na kupambana. Kwa hiyo kila timu itakuja itafanya upambanaji wake. Lakini kimsingi
bado tunahitaji uwekezaji mkubwa kwenye ligi yetu. Tunawapongeza sana wale ambao waliotanguliza kuwekeza kwenye mpira wetu. Leo umeona ligi yetu inakwenda vizuri kwa sababu uwekezaji mkubwa waliofanya Azam Group. Wamewekeza dola zaidi ya milioni 200 dozi katika uwekezaji katika mpira wetu. Na ndio maana leo timu zinasafiri vizuri. Wachezaji wanapata mshahara kwa wakati. Kama kuna mtu ambaye anakuja kuongeza katika hiko ni kumpa sapoti. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea tu Mo aje kuwekeza kwenye mpira wetu. Bwana Kisugu, nikutoe hapo kwenye udhamini, nikupeleke kidogo nyuma kwa sababu hatujapiga story muda mrefu. Baada ya tamko ambalo kutolewa na CAF kurudishwa barua ya Yanga African kasi, watu wamekuwa na maneno mengi sana kuhusu mchezo ambao kurudiwa zidi ya Simba, Yanga zidi ya Simba. Kwa kwa wewe una mtazamo gani kuhusu kwa Yanga kurudishiwa kwa ile barua? Unajua jambo lile liko wazi sana. Na wala jambo ambalo litaki mjadala mrefu. Kwa mtu yote mwenye akili timamu na uelewa, alikuwa anajua dhahiri shahiri Yanga ile kesi kule hawezi kutoboa. Ile ni mahakama ya mwisho, kwa maana ni kasi, ni mahakama ya rufaa ya mpira. Maana yake unapozungumzia rufaa, kuna sehemu kesi yako imeshafanyaje? Imeshaanza. Aidha umeshinda au umeshindwa. Maana yake unakwenda kule kukata rufaa, hukuridhika na kile ambacho kwenu ulichofanyaje? Kilichotokea. Leo haiwezekani unafaili kesi moja kwa moja unaipeleka mahakama ya rufaa. Kesi unapopeleka mahakama ya rufaa, kimsingi kwanza inatakiwa ianze mahakama ya wilaya. Inatakiwa ianze mahakama ya mkoa. Ndio baadaye ukipita kokote ukiona kwamba umeshindwa, unachukua kesi yako unaipeleka mahakama nini? Ya rufaa. Leo haiwezekani vichwa vyao sijui vina nini, ambavyo unakwenda kufaili kesi unapeleka moja kwa moja kasi. Na ndio maana ile kasi wamefanyaje? Wamerudisha. Kimsingi watanio zangu hawa, kama wanaamini kwamba wao hawajatendewa haki, waanze wafate taratibu ambazo hizi taratibu zitawapelekea kufika wapi? Kufika kasi. Na labda mimi niwaambie na niwakumbushe tu, Dar es Salaam Africans ni klabu ya mpira imeumbwa. Na football sasa hivi imetoka kwenye sports, imekwenda kwenye football. Sports ni mchanganyiko, boxing, netball, volleyball, ndio unapata neno nini? Sports. Mpira sasa hivi sports imetoka na kwenda kwenye football. FIFA anasimamia nini? Football. FIFA anachotaka kuona yeye mpira unafanyaje? Unachezwa. Sasa wewe unataka kwenda kudai pointi 3 jamzuia mpanzu. Huwezi kupata pointi 3 hizo. Sema? Huwezi kupata pointi 3 bila kumzuia Kibo Dennis. Wewe kama unataka pointi 3, twende kukutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa mechi zilizobakia unaona kabisa mnaenda kuchukua ubingwa. Kama utabiri Simba tunapambana. Tunapambana. Simba tunapambana. Na tunaamini kwamba ubingwa uko wazi. Kila mmoja atapambana. Mwenye stahili kuchukua ubingwa atachukua, kwa sababu bingwa anapatikana kwa vitu viwili tu. Aidha ligi kwisha kwa na pointi nyingi, au kabla ligi haijakwisha na pointi nyingi ambazo mtu mwingine hawezi kufanyaje? Kuzifikia. Sisi tunaamini anayeongoza ligi tuna uwezo wa kumfikia. Sisi tunachokiamini. Okay. Na ndio maana tunaendelea kupambana jasho na damu. Na mna uhakika huo? Inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini na mapambano yetu tunaenda kuchukua ubingwa. Kwa marefa. Yes, tutakwenda kuchukua ubingwa. Tutakwenda kuchukua ubingwa. Hawa watakwenda kuchukua ubingwa. Hivi. Yes. Dakika 25. Sio dakika 25 tu. Hata dakika 30. Unajua, ngoja niwaambie. Kwenye football tunaukosea sana mpira. Na moja kukosea mpira kwa sababu uhuru wa vyombo vya habari ndio shida kwenye nchi kwenye football. Leo hii kuna kila mmoja ana uwezo wa kuongea na mwandishi wa habari na kutoa maoni yake. Lakini ukweli uko hivi. Kwenye football duniani kote kisasa, kupoteza muda sio kulala. Kupoteza muda ni kumiliki sana mpira kwenye dimba, ili kuna namna ambavyo muda unafanyaje? Unakwenda. Ukiona kuna timu inakuja inapoteza muda eti kwa ajili ya kulala, mchezaji analala kwenye machela hivi, akiona karibu uwanja anateremka, anakimbia, alafu refari muda ule lazima aufidie. Alafu waandishi wa habari lazima kuna somo mtusaidie.
Kwenye mpira hakuna dakika za nyongeza, hakuna. Maana yake nyongeza kwenye 90 ukiongeza zinakuwa 93, hakuna. Kwenye mpira kuna dakika za kufidia. Maana yake nini? Faulo ilivyopatikana pale, maana yake kuna muda unaondoka. Ule muda anakwenda kusimamisha saa yake, na anapoenda kusimamisha mwamuzi ananyanyua hivi. Akishanyua maana yake anawafahamisha watu kwamba sana nafanyaje? Nasimamisha. Maana yake anakuja kuangalia muda gani ambao pale umepotea. Anajua kabisa basi zimepotea sekunde 30. Pale imepotea dakika moja. Maana yake akija kujumlisha dakika 90 anakuta kuna dakika 84 zimetumika. Aongeze ngapi ili zifike 90? Mpira una dakika za nyongeza. Mpira una muda kufidia muda. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tutumie vyombo hivi kuwafahamisha watu. Lazima tutumie vyombo hivi kuwafahamisha walimu wa hizi timu waache mpira wa kizamani. Wewe goalkeeper, mchezaji anachukua mpira na uingiza kwenye box kwanza, yeye anachukua na utupa nje kwenye 18 nje kabisa. It's not fair. Mimi naambia katika waamuzi bora ambao mimi nimeona mwaka huu, yule mwamuzi wa juzi ni mwamuzi bora. Anataka achezeshe dabi. Yes. Kwa yule ana uwezo mkubwa wa kuchezesha mpira. Kwanza sifa moja ya mwamuzi ni kuweza kucontrol dakika 90. Nataka niwaambie kitu kimoja tu. Kwa mujibu wa kanuni, substitution ya mchezaji mmoja ni sekunde 30. Hizo kanuni sekunde 30. Mashujaa wamefanya sabu wachezaji wangapi? Fanya watatu. Salasini mara tatu na kwa ngapi? Mara tatu ni nani? 90. Maana yake una dakika moja imeshapotea. Kwa hiyo kama unafanya sabu wachezaji wote watano, kuna zaidi ya dakika moja na nusu inafanyaje? Inapotea. Na Simba akifanya wachezaji wote, kwa hiyo ukijumlisha unapata ngapi? 3. Hapa nakupa mfano mmoja mdogo tu. Sasa nenda kaangalia matukio mengine ya wachezaji kulalalala. Matukio yale wachezaji wakilala yaachwe. Leo nyinyi mnafikia dakika 15, jana juzi nilikuwa naangalia Arsenal anacheza dakika 13 zimeongezwa. Wanatafutiana. Ziko ligi nina ushahidi dakika 28 za kufidia. Watu wameshindwa kulijua somo la dakika za kupotea. Kuna muda lazima tuzungumze ili watu waende kujifunza. Tusio tunakaa kwenye principle ndani ya vichwa vyetu, tunaamini mwamuzi anaamua tu kuongeza zile kuna nini kwa kufidia zile dakika. Hivi unajua mwamuzi akinyanyua hivi mkono anamaanisha nini? Tuambie Kisugu. Wanakusikiliza. Mwamuzi anatoa taarifa. Kama mmesimamia stop yenu, nendeni sawa na mimi, nasimamisha muda. Na nilipoamua kupiga filimbe naanza muda. Lazima tuingia kwenye mpira, lazima tuwe watu wa mpira. Kwa sheria 17 watu wanashindwa kuzitambua vizuri. Kwa wanaishi Simba kabisa. Watu mpira umevamiwa. Okay. Kuna watu mimi naamini hata mwaka mmoja kwenye mpira bado. Lakini naye anasimama katika watu, anatukana watu kwenye media. Niwaombe sana bodi ya ligi. Ligi inakwenda kusha. Kunahitajika mabadiliko makubwa ya kanuni kwenda kutengenezwa. Moja ya mabadiliko ambayo mimi naamini yanatakiwa kwenda kurekebishwa, lazima tutengeneze kanuni ya namna moja au nyingine kuwadhibiti baadhi ya influencer wa timu kwa namna ambavyo mambo wanavyoyafanya. Sheria sasa za club. Leo hii kuna muda unaweza ukakaa kwenye mitandao ya kijamii ukaona influencer wa Yanga vitu ambavyo wanavyofanya, hakika unaona kabisa hiki ni kichefuchefu. Influencer. Na kibaya zaidi ukiamini, ukiangalia vizuri, ukitumia kichwa chako sawa sawa, unaamini kwamba hao wanatumwa, nendeni mkafanye hivi.
Sasa tunapokwenda kutengeneza kanuni, zinapokwenda kuwabana wale wanawatuma, inafika siku watashindwa nani wamtume, kwa sababu tayari huyu kashapigwa pini. Wewe nenda jana kaangalia maifensa wa Yanga wote, mechi kabla haijachezwa wanachukua picha za waamuzi wanakwenda kuwadhalilisha. Sume na vizuri kuwadhalilisha. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Lazima tufike mahala tutengeneze kanuni ambazo zinakwenda kuwadhibiti hawa watu. Unataka kuniambia kwamba mashabiki wa Yanga na mainfluencer wake wanachangia kuharibu mpira wa Tanzania? Vikubwa mno. Wao wanalalamika, bado wanaongoza ligi, wanalalamika wanaonewa. Sio wanaonewa ni basi wapeke kombe ili tujue kwamba waonewi. Unaongeza ligi unaonewa? Una umuhimu wa VAR. Unaongoza ligi unaonewa? Unaongeza kwa magoli unaonewa? Unachoonewa wewe nini? Mtu analia kabisa. Au Simba akishinda wewe ndio unaonewa? Bipo, mimi nakushukuru sana. Unajua kuna mambo yao. Kushukuru sana Bipo. Umesikia? Kwa kuweza kuonana asubuhi. Kisugu umesikia? Naamini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kisugu. Kikubwa kwamba sisi leo tuna mechi dhidi ya JKT Tanzania. Niwaombe sana wana Simba, twende kwa Meja Samuyo pale kwenda kusupport team. Naamini mechi itakuwa nzuri. Mechi itakuwa na ushindani mkubwa. Historia inaonyesha mechi ya kwanza tulipata goli kwenye dakika za kufidia za mwisho kwa mkwaju wa penalty. Naamini kwamba mechi leo itakuwa ngumu. Mechi itakuwa na ushindani mkubwa. Na sisi Simba kama tunavyoamini siku zote tunapenda ushindani wa kweli. Lakini inshallah kama tutakwenda kwa umoja wetu, tutakwenda kutoa support juu ya timu yetu, tutakwenda kupata point 3. Ndugu yangu, kakaangu Chiko Almaruf, mzee wa Paris, sasa anapatikana South Africa, maeneo ya Durban pale. Pretoria ndo maeneo yake. Nimwambie asiwe na mashaka. Jioni akae afuatilie timu yake, aone namna ambavyo Simba Sports inakwenda kuchukua point 3 dhidi ya JKT Tanzania. Tunawaheshimu JKT Tanzania. Tunajua wachezaji wazuri. Tunajua namna ambavyo wanavyocheza, lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kukusanya point 3 katika mechi ambazo zote tunazocheza mbele yetu. Kwa hiyo nimwambie sana ndugu yangu Chiko, mzee wa Paris, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya JKT Tanzania. Na uhakika huo? Yes, tunakwenda kupambana. Tuna vijana ambao kupambana. Kwa sababu kuna watu wanasema kuna watu wenu mule JKT, ndio maana huenda na uhakika. Kama sisi kuna watu wetu na wao kuna watu wao, sio chukua point 3 wao. Hawajachukua. Ngoma draw. Kisugu, asante sana. Asante, na mimi niwashukuru sana.